kolay mı benim derdim. Imekuja tena hii episode ya 53. Kiss Gunesi 53. Yapa, tuende sawa, zaidi. Bir mi zorum, kolay mı benim derdim. Dünyaya derin mi sonum, bilinmez hikaye bilse. Kesi hii nzito. Mama mkwe amegoma kuvumilia. Kashfa. Binti yake anaonekana vipi sasa mbele ya jamii? Miaka 5 bila ujauzito alafu anapata mwanamke mwingine anampa ujauzito. Ha? Tena mwanamke ofisini. Aibu. Mama anasema ni bora waachane. Ili hii tatizo ni la kwako. Uniniharibia historia binti yangu. Umemsaliti binti yangu. Umeharibu familia yetu. Umetuaibisha. Bibi anambia mama tulia. Sisi tutajua jinsi ya kupanga. Kwani mimba ni kitu gani? Wewe umekuaje? Umelogwa nini wewe? Şimdiye kadar çoktan valizini toplayıp evine geri dönmüş olmalı. He? Hata ushaanza kujitangaza kwenye magazeti huko. Yaptığın bu pisliği bir an evvel temizleyeceksin. İşi sasa ona fix vipi? Binti anakausha tutu, sasa anajua sasa hizi tuhuma. Ni tuhuma, Mariamu ameacha kimbembe kizaza. Yakubu anasema pumbavu kabisa. Damn it! Bey, gazete... ...da bekliyorlar. Waandishi habari wanakusubiri nje mheshimiwa. Utoe statement kuhusu ambacho kimetokea kwa bintio. Waandishi habari umeshajia... Maudaku yote mzee baba wako pale. Sijui bongo zozo, sijui bongo nini. Bongo sihami. Wamejaa hapo mzee. Wanataka kujua mawili matatu Mr. Mete. Bibi amekuja mzee waandishi habari mlio. Ehe, tuambie bibi ni kweli unijio mzito sijui nini? Kapenya. Waandishi habari wamejaa ofisini. Misili kituambie kama ni kweli. Mrs. Seda. Jamaa yuko na gari nje kushuka ni shughuli. Binti kajipitisha makusudi tu hapa. Sadece şalarım olsun. Tamam nimekuja kuchoma mizigo yangu. Sina shida na mtu. Nimekuja kuchukua mizigo yangu. Sasa anajiuliza tufanyaje? Waandishi habari hapa. Hawata turuhusu tuwakimbia paka saa ngapi? Bunu beraber yapmak daha iyi. Binti anasema ni vema tushuke tuwakabili tukiwa wawili. Tukiwa tumeshikana hivi tunatembea. Kwamba ile jambo alijaathiri chochote. Itapunguza ile jambo. Itapunguza umbea umbea. Kusabu unajua na damu unapenda sana tu wakiachana kuliko wakipatana. Sana tu. Wanapenda sana mambo kama hayo. Wakashika kwenye gari na kuambia wako pamoja na shikana na mna hii. Hapa baba ngoma ishuki wala ipandi. Tuambie jamani ni kweli. Izikashwa. Bibi yuko zake akusanya vitu vyake hapo ofisini kwake. Ndiko ofisi yake ya mwanzo. Mara anapata simu. Efendim anne. Niambie mama. Gittin mi merak? Umeenda kwenye kampuni? Ndiyo mama niko hapa. Etraf gazeteci kaynıyor. Naona waandishi habari ni wengi sana hapa wanaohoji maswali. Öğrenmiş oldular. Anasema sasa mwanangu. Mara akaona umepita unashikana. Ah, inamuuma. Kinamuuma shetani, kinamuuma. Hey. Al şunu. Gazeteciler arayıp duruyor. Simu zinapigwa. Nyingi kila mtu anaulizwa. Basi mazare kamfuata Yakubu. İşimiz gücümüz yokmuş gibi bir de Metin'i yedi. Muona bala ambalo mtoto wako umesababisha. Kamba silo limenileta. Buraya çağır, oturalım birlikte konuşalım. Nataka muite Mete hapa na watu wote tulizungumzie hili swala la hizo silaha. Mi siwezi kubeba mzigo usio nihusu. Sawa. Tuzungumze wawili, tutengeneze mambo wawili, tuweke mambo sawa. Huwezi kuniachia mzigo mzima mimi peke yangu. Hemen. Muite Mete hapa sasa hivi. Wita familia kamba mazahara. Cool down. Nisha kombe ishu minta ishulikia mwenyewe. Uygun zamanı bulayım. Na usi wakati muhimu kufanya hayo. Doğru shija büyük bir dert. Sasa hivi meta isha kuwa na matatizo mengini mengi tu. Trust me, niamini. Hii ishu iko ndani yangu na nitafanya vema. Cool down. Kadimi anamtafuta mtu wake lakini kumbe kuna kamtego kameandaliwa. Anamwinda kweli kweli huyu afande. Ili ampe ukweli wa mambo, kuna vitu ambavyo huyo afande anatakiwa afishame.
Sasa anawinda kumbe anawindwa. Evet. Diyo. Kadim geldi. Kadimi bwana yupo hapa. Ne konuştuğumuzu unutmayın. Kumbuka kile tulichokizungumza. Sawa, ambaye ndio. Presa. Hebu naomba koti yangu. Babako anajipitisha makusudi unataka kamato na kadimi. Kamilisha kazi ya bosi alimwambia. Kwamba ukisha bano umtaje mazahara ili kuharibu kabisa kila kitu. Bas sasa. Yapmayacaktın Faris'i. Ulikosea sana Faris. Kwa kunisaliti mimi. Mimi si wa kusalitiwa na wewe. Öldür. Ukithubutu upuzi wako tena na kuua. Mama nasema sio nishakufa miaka 20 iliyopita. Hapa ni mzimu unatembea tu. Wala hata siogopi kutishiwa kufa. Shadedi kitambo. Bas. Anatoka ni hoteli hii. Zana sura ngumu. Akabambwa. Pap. Tulia. Ukileta pepiri pepiri na kuzima. Tulia kama uko chooni. Ya kapat şu telefonu hadi. Si uzime tu hizo simu sasa. Mana simu ya binti napigwa watu namuuliza na napigwa na kila mtu nakombe paka maklasmenti wangu. Wana nipigie hivi ni kweli jamani. Shemeji anaweza kufanyia unyama kama huu. Ha! Seni şu an buradan kaçırmak istiyorum. Tutoroke hapa. Tutoroke. Nereye? Twende wapi? Bir sahil kasabasına. Tafta oteli yote popote pale twende. Şöyle iki katlı bir ahşap ev düşün. Labda kabin, katolyezi atı kule. Fır. Dalga sesleri, denizin kokusu. Kasikia harufu ya bahari, tunajua tena. Yoksa nasıl saklanmış oynarız? Tukacheza hide and seek kule, michezo ile ya kujificha. Tukakumbushana mambo ya zamani. Tusawi ze stress maki sasa, kila mahali uandishi wa barua hapo. Bibi akiona huyu jamaa anasikia faraja kinoma yani. Yaani amepoteza afa kapata maradufu, babu kubwa. Wako ofisini mara. Duygusal bir anı bölüyorum galiba. Naona kama vile ni mwa... Nimevuruga mliko kwenye romantic time na bado ndio. Eminim sana. Merak etme. Okay, mimi ndo nimekuja kuaga naondoka. Nadhani hautaweza kuniona tena, nimekuja kuchukua vitu vyangu ofisini. Mwana. Naondoka. Nimefukuzwa na kazi pia. Patron maaşı kovuldum. Kwa kosa la kumpenda bosi wangu. Kupendana na bosi, kwa hiyo mambo yameharibika. Akama ndo hivyo. Ben artık konuşmayacağım zaten Mete. Kuanzia sasa sita sema chochote. Wala sita kuboa tena. Bakışlarını her zaman üstümde hissedeceğim. Evlilik dışı çocuk sahibi olacağım için düşünceleriyle topa tutacaklar beni. Sita kuboa tena, wala utasikia chochote kibaya. Size mutluluklar. Nikutakie maisha mema na furaha njema. Basi mtoto watu huyo akasepa. Baş başa kaldık amirim. Emniyet teşkilatının yüz karası. Ha basi sasa. Jamaa ameletwa chema. Unaona sasa leo tumekutania huku mzee. Aklıma gelmişken Mete'ye babasının katili olduğunu ne zaman söyleyeceksin? Hanım lini utamueleza Mete kama ulimuone baba ulimuaga babaka alimkata kofi. Na ni kweli? Alimuaga babake na Mete ni kadimu. Patron. Sasa kuna kastori pale katikati hatujakaelewa. Ndio tuzak kurdi. Kamba umesauli wewe ndio ulinifanyia na bosi wako. Ukanisetia mimi mtego wa kipumbavu. Sasa senin o kokuşmuş cesedine. Mlidhani mtanikuta nimekufa. Umesau mlichonifanyia? Sasa bosi wako unataka kumjua. Yakub. Baadaye simu naita.
Yakup! Yakup! Gazetecilerden içeri giremedim. Sabahtan beri telefonum susmadı. Herkesin... Mama amepata presha. Uone kinachoendelea na pigiwa simu kila saa. Fanya kitu mme wangu. Mtoto wetu eti huyu. Yakup bebi açma. Ametoka mzee waandishi habari hao. Hurr, tuambie Yakube. Yakubu ana ni mzee wa kubwa. Kamba sikiliza. Seda Hanım'la sahneye çıkarken görüntüler neler? Hem tuambie kuhusu Miss Seda Hanım. Basi kiliza. Seda Hanım. Kwani mtu na mfanya kazi wa kushikana mkono kuna shida gani? Sindo kiliwa chonyesho kwenye yondisho habari. Chonyesho. Alafu mjue kabisa ule binti alikuwa mfanya kazi wa karibu na mete. Hakuna sono wote. Hakuna chochote. Hakuna cha mimba, hakuna cha nini. Hizi ni game tu. Mete Demircan'ın gizli aşkı. Harma. Sasa hizi habari zimevuja kila mahali, hatima zimefika paka nyumbani. Stili. Kule kwa bibi Fatma. Gizli. Binti anamsomea mama Nadide na wasomea wazazi wake. Canla 5 yıldır ev. Kama. Mete Demircan'ın. Nisana misalitiyo na mumewe. Çok hali. Eti. Doğru. Mete kampa mwanamke mwanamke mwingine uja uzito. Mete de çok. He? Mete öyle. Kendini. Hmm? Tutmuş. Anonekana he. We luxury vile maisha unazaji kuwa na mke mmoja bwana. Zona. Mzee wewe na nyamaza. Unajua nini wewe? Dumo chojo. Hii itakuwa tu ni maskendo hao. Wale watu walikuja hapa ni watu wanaopendana mno. Hawezi kusalitiana. Uongo waandishi habari. Mbe mama unajua nini wewe? Wakati yule bibi simu naita. Kaenda kupokea simu yake Nadide. Alo? Alo Burak. Nadide nasıl? Nadide vipi mami? Ama senin sesin kötü geliyor. Bana sauti yako sio nzuri. Baba uko wapi? Anasema aniko hapa naumwa kichwa kinoma. İlaç varsa getireyim. Nilete basi painkiller. Tekne de? Madawa ya kumia kutuliza kichwa. Geliyorum. Maumivu. Basi nakuja sahibi. Kızıyorum ama bir yandan söylediği şey doğru aslında. Giderek etrafındaki, çevresindeki baskılar artacak. O bebeğin bir babası olacak. Doğumdan itibaren maddi manevi... İnşallah mambia mtoto nitamwangalia. Biliyorum da. Sasa waandishi wa habari utawaambiaje? Ayetmez onu. Kwa kweli mimi sijui. Ben ona açık açık her şeyi defalarca söyledim. Lisha yaka kila kitu safi. Sasa shangaa kuna haja gani kurusha hizi habari kwenye magazeti? Diyorum. Sıkıldım. Alafu mimi bado na matatizo nyumbani, tamani kurudi, nikirudi naweza nikamnyongo ile mzee nimuue. Kwenye mambo hapo ni double kick ngoma mbili. Okay, sasa akakiona kijigari chekundu kitoya. Ne oldu? Şida nini? Aman rüyamda ehliyet araba. Ama kwenye ndoto, Meta aliponitokea unajua alinipatia kijigari kama hichi kijitrack. Kama hichi chi? Hiyo ni kwenye ndoto. Onu hiç yanından ayırmazdı o. Anasema ndio hata hivyo alikuwa anakipenda hichi kigari muda wote. Yaani muda wote alikuwa anakishikaga alipokuwa haya ndo. Alikuwa ni kitu chake, hawezi tembea bila hicho kigari mkononi. Kama umeota, basi inaonyesha ndoto yako ina ukweli katika hilo. Baba wako anakula makonde huku. Simama pimbi wewe. Hiki para leo lazima itoe moshi. Konuşa. Nimekuambia sema. Nani köpekliğini? Nani alikuagiza kunituma kazi kama zile? Nani alikutuma kunifanyia yote yale? Baba kipigo kinatembea mpaka atakaposema. Tunaendelea sambamba, tuko hapa. Nikulete tena katika episode nyingine ya 54. Hiyo hapo ilikuwa na 53. Anita Kiss Grace. 54 na hii hapa bila kupoteza time. Full respect to family. Ni jamaa fumi tamboni baomba.